Wewe ni nani? Karo. Aya, ati wewe ni kanini? Karo. Karo? Mm-hmm. Okay, that's right. Karo wapi? Unikumbuki. Napana, karo wapi? Si ulinifunza high school mwalimu. Aya, ilikusomesha? Yes. Shule gani? St. Francis. St. Francis. Ah, St. Francis hii moja? Mm-hmm. Na wewe ni karo. Na kukumbuka kweli? Karo. Wewe ndiyo wakina manditi? Hapana. Eh? Mm. Wewe ni ulikuwa unakojua, ulikuwa unajikojorea? Mwalimu, acha kukosea bibi yangu heshima bwana. Kidogo, tujuane. Mwambia cashing up. Wewe ni wa wewe ni wakina skola? Hapana. Rozi? Eh, ah, nimekumbuka. Wewe ni wakina Rozi. Ah, nimekukumbuka. Nilikufukuza kukua form 2. Hii gari ni nani? Kama singe kufukuza, haungesaidika. Kwa sababu ungeuku, ungeroita, watu unini na upate, upachikwe mimba. Mm. Eh? Saizi unaona vile umechana msajiri na ukona bwana ambaye amesimama hapa. Yeah? Mm. Yes? Kama unge nisikiza, maisha yako ingeenda vizuri hivi, imeenda. Yeah? Sasa wewe unakuwa wapi na days otherwise? Nilienda States. Nauliza, unakuwa wapi? States. Aya, kijana, yes. State ni wapi? Huko ngambo. Ngambo? Mm. Uraya? Yeah. Eh? Yes. Eh? Uraya? Mwalimu huku nisomesha, acha kunikodolea. Oh, sikugodhoke. Aya, that's right. Kama singe kusomesha msichana, karo, haungeenda Uraya. Mm-hmm. Sawa, masomo yangu, wewe destiny yako, setani alikuwa amepanga ukae huku, uise, na yule mbo yako yote. Yeah? Yeah? That's right. Basi ulinifukuza shule. Ukumbuki ukiambia deputy ati nakukatia. Akumbuka. Umekumbuka? Wacha nikuambie, mimi wakati nilikufukuza shule, ni Mungu aliniongeleza. Akaniambia fukuza huo mtoto ili a prosper. Now you have your own car. Kwa sababu ya kukufukuza kwangu. Hasa kama ungemaliza shule, ungeolewa na watu wa duvi huku. Hapana, ukinifukuza uliniambia venye nitapotelea huko tu, ati nitaenda tu nikuwe wese. Nilikuwa na kusudi. God blessed me, I went abroad. Now I'm just back here. Na ulimaliza shule? Ama ulijipanga? Nilimaliza shule. Haya. Shule ya wapi? Abroad wapi huko? Masesushi. Ha, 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 ha. We. Ulienda Masesuse? Mm-hmm. Masesuse, niko na mwili wangu. Anakaa huko Masesuse. Mm-hmm. Wacha ni kuambia ungesomea. Wewe kijana uliangukia, unafanya kazi gani? Mimi amindu real estate. Eh? Real estate? Ungepata real do the man. Unaona umeangukia? You see? That's right. Haya. We, bibi yako, yes. Alinisomesha vizuri sana. Wendo ulimsomesha. Hiyo, the other way around. Uji wata nikuambie. She's a good lady. Muko, munani simunieke hapa mbele. Tukonaraka. Yeah, tukonaraka hafu tunaenda na huku chini. That's right. Just want to remind you about some past experiences. Okay. That's all. Haya. Asante sana. Okay. Ngai. Hasa kama singe kafukuza kashone higa. Naliingia nani? Does he know who I am? I'm Mr. Gikonyore. Hizi ni baraka zangu hapa zinamfanya na adabu. Tidaki jithira. Wanda.